So tumekutana Rabuan, na kama ni mara kwa kwanza kufika hapa nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuungana hapa Rabuan. Kabla ya yote, leo tutaongelea kuhusiana na mashine ya Overlock. Na nikiongea Overlock ni huo upinde au hicho kiuzi cha blue kilichopita huko chini, na unaweza kaweka mshipi ama ukaweka Overlock yenyewe. Pia hata kwenye nguo za kiume huwa ipo nguo ya suruali ya kitambaa ya kiume au nguo yote ya mfano shati nini, hiyo Overlock pia inawekwa. So unaweza kutembelea website yetu na kununua vitu tofauti tofauti ambavyo ni www.rabuanstore.co.tz. Unaweza kununua vitu vingi hapo na kitakufikia moja kwa moja hapo ulipo duniani tunatuma. Na wengine wanalalamika kwa nini tunatoa sauti kwenye video za mafunzo, ni kuna kuwa na issue za copyright, ndio maana tunakuwa tumetoa zile sauti, kwa sababu hapo mafundi walipo wengi wanasikiliza music. Kwa hiyo huwezi kuupload video ambapo ina nyimbo ya mtu mwingine ama ya msanii fulani kwa nyuma. Kwa hiyo ndio maana kubwa ya sisi kutoa zile sauti za. Twende tukaangalie jinsi inavyofanya kazi Overlock na tuijue kwa undani kidogo. Tutaizungumzia hii mashine inayoitwa Overlock. Ni mashine ambayo sasa hivi inafanya kazi kubwa sana kwa mafundi cherehani. Okay, leo tunaenda tufasirie kidogo au tuongelee kidogo kuhusiana na cherehani hii hapa. Inaitwa cherehani ya Overlock. Hii Overlock ni msaada mkubwa sana kwenye ushonaji wa nguo, mfano suruali, kupiga ile zigzag ya ndani au kuiwekea zile loki za ndani. Pia hii hapa ni cherehani ambayo inasaidia sana kwenye kupiga nini wanaita kupiga Overlock. Yaani ukiweka Overlock kuna wanaoweka mshipi na kuna wanaoweka Overlock yenyewe tu bila mshipi. Nikimaanisha nikiongea mshipi, nikiongea kuweka mshipi, uangalie chini ya nguo yako au chini ya nguo za kike kunawekwa hii hapa. Huu hapa ndo mshipi. Na kwenye masomo yetu ya sabuni mshipi huu unasaidia sana kukata sabuni. Lakini hapa tunaongelea kwenye cherehani hii hapa. So tuanze kuitambua taratibu. Cherehani hii kama unavyoiona ipo hivi kama ilivyo, haina miguu. Kwa hiyo hii hapa inasaidiwa na miguu ya pembeni. Unaitafutia mguu wa pembeni alafu inafanya kazi. Ina ringi kama kawaida kama cherehani ya butterfly. Hapa nyuma ina mfuniko ambao unakuwezesha kufunua, kuweka labda mafuta. Una sehemu ya oil hiyo hapo. Pia mbele huko unaonyesha una sehemu za oil. Hizi zote ni sehemu za oil. Hizi zote hapa ni sehemu za oil. Pia ina sindano, na kama kawaida na yenyewe pia ina sindano mbili kama cherehani za kawaida, ambapo sindano moja ni hii hapa. Hii hapa ni sindano ya mbele, na ina sindano pia ya nyuma. Kwenye butterfly kuna sindano ya chini, lakini hapa ina sindano ya nyuma. Iko hapa. Ambapo iko hapa inakuja kushikiwa huku chini. Ndio hizi hapa sindano moja hii hapa na nyingine iko upande wa hapa. So kwa hiyo kwenye Overlock inasaidia sana. Ni cherehani ya kawaida tu na inafanya kazi kama cherehani zingine, lakini hii hapa ishoni. Sawa, hii hapa ishoni ni maalum kwa kupiga Overlock. Na settings zake pia leo nitaenda kwa haraka tutaweza kuzijua settings zake, lakini pia ina setting ambazo inafanyika kama cherehani tu za kawaida, lakini ndo kama hivyo ilivyo. So cherehani hii pia ni maalum sana na ina uwezo wa kushona na nyuzi kuanzia nyuzi 6 na kuendelea. Unaweza kaweka nyuzi 10, unaweza kaweka nyuzi 7, unaweza kaweka nyuzi 5, inategemeana unataka kufanya kitu gani. Kama unapiga suruali labda Overlock unatumia nyuzi 3 peke yake. Sawa, lakini kama unapiga mfano nguo ya kike unaweka Overlock ama unawekea mshipi, unaweza kupiga na nyuzi kuanzia 6 na kuendelea. Ni wewe tu, haijalishi unapiga na nyuzi ngapi, 6, 7, 8, 10, ni wewe. Mfano kama hizi unazoziona hapa zimepangwa 4, hapa zipo 4. Kwa hiyo unaweza kuongeza 4 nyingine au kaongeza 6 zingine ikawa 10. Ni wewe tu. Pia ina gia zake ni hizi hapa, ambapo unapandisha na kushusha kama butterfly. Haina tofauti sana kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutumia butterfly.
na hii hapa anachukua mafunzo mafupi tu kuielewa hii hapa. So na yeye pia unaweza ukapandisha meno kama nilivyokuambia, ina gia za kupandishia meno. Meno anapanda kwa gia za hizi gia hapa ambazo zinakuwezesha hapa kupandisha nini? Kupandisha meno yani kupandisha mwichi wa sindano ili kuacha sehemu ya kuingizia nini, ya kuingizia nguo. Na kama nilivyokuambia leo tunaenda kwa haraka haraka, ni kicherehani fulani hivi kidogodogo lakini kinafanya kazi kubwa sana. Pia kina eneo kama hili hapa, ni eneo la mota. Unaweza kwa unatumia umeme, kama unaona miguu imechosha unaweza kutumia umeme. So kwa haraka haraka nitaka nikuonyeshe tu cherehani kama hii hapa ambao ni overlock. So ina setting nani zake hizi za kubana nyuzi kama kawaida, kama cherehani ile nyingine ya butterfly, na ina setting vidogo vidogo kwa pande zote. Ina setting ndogo ndogo pande zote. Nyingine hii hapa ya kuseti uzi, nyingine iko hapa. Kwa hiyo inakuwa mbili ya huku, ambao hii hapa ina seti nyuzi za chini, na hii hapa hii hapa na seti nyuzi ya uzi ambao upo kwenye sindano hii hapa ya mbele, na hii hapa ina seti sindano za hizi za chini, zipo sindano mbili pia. Kwa hiyo una seti sindano hii ina seti hizi hapa, na hii ya huku hii ina seti sindano hii hapa. Kwa ndo ilivyo cherehani hii hapa. So niongelee kitu gani kingine hapa kwa haraka haraka? Nadhani kwa haraka haraka tuseme ndo hiyo hapo cherehani. So jinsi inavyopiga overlock, twende tukaangalie jinsi inavyofanya kazi. So unawekaje nyuzi? Kwanza yenyewe hata unapoinunua ikiwa mpya, ina vipisi fulani vya nyuzi vinakuwa vimebakishwa pale, ambapo inapokuja wewe vile vipisi utaviunga kwenye nyuzi zako ambazo umetangulia nazo. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Utapanga nyuzi zako kama unavyoona hapo fundi anavyofanya. Anapanga nyuzi zake, ni wewe sasa unachagua utaweka nyuzi ngapi. Aidha zinawezekana zikawa nyuzi 6, 8, 7, 3, inategemea na nini unakifanya. Kwa hiyo ukishapanga zile nyuzi zako, utaunganisha na vile vipisi ambavyo vinakuja kwenye mashine, kwa sababu kidogo mashine hii inakuwa na ugumu fulani hivi kuweka nyuzi ama kuseti nyuzi. Kwa hiyo utatumia vile vipisi ambavyo vinakuja vimewekwa. Mfano anachokifanya fundi, anavuta, anaunga sasa kipisi ambacho kipo kwenye sindano na kipisi cha nyuzi na zile nyuzi ambazo ameziweka, anaviunga kwa pamoja kama unavyoona. Anakaza, alafu anakata ule nyuzi ili kuacha upenyo wa uzi upite kwenye ile sindano ambao ameweka. Na bahati nzuri hizi sindano zinakuwa na wigo, yani zinakuwa na tundu kubwa sana la kuingizia nini uzi. Pia unavuta upande wa pili kama ni sindano ya juu ama ya chini, kwa sababu chini kuna sindano mbili. Kwa hiyo unavuta upande wa pili unaweka, upande mwingine unaweka, alafu unavuta tena upande wa juu na yenyewe pia unaweka. Ni rahisi sana, na yeyote ambaye anatumia ama aliwahi kutumia butterfly, mashine ya butterfly hii hapa, ni rahisi pia sana yeye kutumia. Kwa hiyo haina ugumu sana, ni unachukua tu mafunzo, yanawezekana yakawa ni ya dakika kadhaa tu, nusu saa, lisaa lizima, tayari unakuwa umeshapata uelewa mzuri wa kuseti mashine ya overlock. Na upigaji pia ni upigaji wa kawaida sana. So mbele tutaenda kuangalia jinsi inavyofanya kazi ya kupiga overlock kwenye nguo. So ukisha seti nyuzi zako vizuri, kwa hiyo kinachofuata ni kitu gani? Kinachofuata ni wewe kuchukua sasa nguo yako na kuiweka hapo kwa niaba ya kupiga. Unaweka kama yani unaingiza kama unavyoingiza tu cherehani ya kawaida, na baadaye unaanza kutumia. Kama unatumia umeme, basi utakanyaga clutch na inaanza kufanya kazi. Kama unatumia miguu, basi utaanza kuzungusha kama cherehani ya kawaida ya manyo, na itafanya kazi. Na kama unavyoona fundi anachokifanya hapo kwamba amelandanisha ama ameshikisha mshipi na pamoja na nini, ameshikisha mshipi pamoja na nguo, ambapo vyote vinashonwa kwa pamoja. Mshipi na wenyewe pia unashona moja kwa moja. Kwa hiyo inashona nguo na inashona ule mshipi moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu virahisi sana, ambapo kwa mafunzo zaidi, bahati mbaya hii ilikuwa ni ziara, kwamba nilikuwa ni kuepo ziara tu Kigoma,
Na nilikuwa nafuatia mambo fulani, nikaona ngoja nipite kwanza kwenye mitaa ya mafundi kwa sababu na mimi pia ni fundi. Nikaona kwamba niendelee kuangalia mazingira na maendeleo pia ya mafundi cherehani. Kwa kweli hizi shughuli zinalipa za ufundi, na ufundi cherehani pia unalipa, na sasa hivi ni issue kubwa sana mtaani, kwa sababu yeyote aliyemaliza labda mfano form 4, wengine darasa la 7 nini, anahamia moja kwa moja kwenye kujiajiri binafsi, na ajira ambao moja wapo ambao inaenda na watu wengi sana, ambao watu wengi sana wanatumia au wanaingia, ni ajira hii hapa ya ufundi cherehani. So ni ajira kubwa tu na wengi sana wanaifanya. Niseme kwamba na wewe pia unaweza kuifanya kama una uhitaji. Mafundi wapo wengi, elimu zinatolewa, unaweza kujifunza na wewe pia ukajiajiri binafsi. Ajira binafsi ndio kila kitu mzee. Mimi ni kijana na store Rab1. Tukutane video zinazofuata za Rab1. Usikose kusubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Tukajiunga pamoja kwa moja Rab1 na tukaanza kufanya vitu vikubwa sana, na tukajifunza mambo tofauti ya ujasiriamali. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Haya, bye, karibu tena.